Ujambo mpenzi mtazamaji, naamini ya kuwa unazidi kuendelea vema na Mwenyezi Mungu anazidi kukushindania katika hali zako zote, na tunafahari njema tena kuweza kurejelea hewani kwa kuweza kuchambua tena somo la lesoni, tukiweza kuangalia katika juma hili utume wa Mwenyezi Mungu kwetu sehemu ya pili. Langu jina niite kaka Joab Kennedy, na kama ilivyo ada siku ya leo siko peke yangu hapa katika jukwaa la ukumbi la uchambuzi, bali niko na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, mtumishi Tonny. Mtumishi Tonny, karibu sana. Asante sana. Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha lesoni kwa zamu hii nyingine. Natumai utabarikiwa. Karibu sana. Asante sana. Na pengine kabla tuweze kuendelea mbele sana, ningependa tu kukuomba tu mtumishi siweze kutuombea kabla kuweza kuzama katika somo la siku. Basi tuamini, tunyenyekee na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba, kwa zamu nyingine tuko mbele zako, tuakuomba hekima, tuakuomba maarifa, ili utufunulie mengi zaidi ya kiundani kutoka kwa neno lako, tuweze kujua haswa kiini cha ujumbe wa utume wako kwetu, na jinsi tunavyoweza kushirikishwa ni vipi. Hebu basi utufundishe kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Zaidi ya yote, mwisho wa kipindi hiki upate kutukuzwa kama Mungu wetu unayetupenda kwa dhati. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu mkombozi wetu. Amina. Asante sana kwa ombi hilo mtumishi. Kwa hivyo katika juma hili kuna mada ingine nyeti ambayo tunazidi kuichanganua mpenzi mtazamaji pamoja na mtumishi hapa. Kwa hivyo juma lililopita tulikuwa tunaangazia utume wa Mungu kwetu katika sehemu ya kwanza, na tukapata ya kwamba utume huu ulianza na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani yeye ndiye chimbuko haswa la utume huu. Na kisha akaja pale katika shamba la Edeni, akawa katika hali ya kumtafuta pale Adamu akimuuliza uko wapi? Kwa hivyo unaanza na Mungu mwenyewe, kisha kwake Yesu Kristo, kisha kwake Roho. Kwa hivyo katika sehemu hii ya pili, utume wa Mungu kwetu sisi, sehemu hii ya pili, tunaangazia nini haswa katika juma hili, tumishi wake Mwenyezi Mungu? Naam, asante sana kaka. Umejua tukirejelea lesoni ya kwanza kabisa. Maanake ndio ilikuwa lesoni ya kwanza kabisa ya robo hii. Tulipata kuchanganua na kuweza kugundua kwamba utume wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ndiye mtume wa kwanza. Na alijipata katika ile hali ya utume kwa kutokana na hulka zake. Na ya muhimu zaidi ni jinsi alivyo pendo. Mwenyezi Mungu mwenyewe wasifu wake ni kwamba yeye ni upendo. Kwa hivyo utume wake ulitokana na ule upendo alionao, akadhihirisha katika njia ya uumbaji, akadhihirisha tena katika njia ya ukombozi ambayo bado anazidi kudhihirisha hata katika wakati huu. Kwa hivyo leo tukiangazia sehemu ya pili, utume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Tunajaribu tu kuangazia jinsi ambavyo utume huu unavoletwa karibu sana nasi. Hadi tutakapofikia wakati kiwango ambacho sisi wenyewe tutakuwa tumeshirikishwa katika hali hii ya utume. Yaani utume huu sasa unaletwa kwetu sasa sisi karibu sana. Naam. Na pengine niweze kuuliza tu ni jambo gani ambalo linatendeka katika hali hii ya kuletwa karibu sana? Manake pale anazungumzia kuhusu urejesho wa sura ya Mungu kwa watoto wake walioanguka. Kwa hivyo sasa sijui kurejeshwa huku kunafanyika vipi haswa, na tunamwangazia nani pale haswa katika sehemu hii ya utangulizi? Basi katika sehemu ya utangulizi ukiangalia fungu ambalo ni fungu la kukariri. Mathayo 28. Mathayo 28. Fungu la 19, pengine waweza soma mtumishi. 28 fungu la 19 fungu lake la 19. Biblia takatifu inasema hivi 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Asante sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana wazo la kuturejesha katika hali ya kwanza tuliokuwa pale alipotuumba. Lakini katika ile wazo Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba sio tu Mungu Baba peke yake. Ukisoma katika fungu la kukariri pale utapata
Anasema wote watatu wamehusika, mm-hmm. na sio tu watatu, yani utatu wa kiungu umehusika, mm-hmm. lakini pia sisi waja wake, sisi tuliokwisha kuitwa, mm-hmm. pia tunahusishwa katika hali hii ya utume wa Mwenyezi Mungu, mm-hmm. kwa hivyo sisi tunashirikishwa, maanake mwanzilishi ni yule aliyeidhinisha kazi ya utume ni Mwenyezi Mungu. Lakini sisi, yani mimi pamoja nawe, mm-hmm. unayenitazama, mm-hmm. Mwenyezi Mungu anawazia kwamba sote tuweze kushirikishwa, lakini sio tu sisi, mm-hmm. peke yetu, mm-hmm. bali pia hata wale wengine watu walioko duniani kote, mm-hmm. wanashirikishwa katika hali hii, mm-hmm. na kazi kuu, kiini cha kazi hii ni kurejesha watu katika sura ya Mwenyezi Mungu pale alipotuumba mara ya kwanza. Maanake ni pale pale ndipo tunaweza kusherehekea kiundani, hmm. na kwa kweli uhusiano na Mwenyezi Mungu. Ngoja kidogo pale mwalimu wangu, maanake umesema ya kwamba jambo la kipekee ya kwamba katika utume huu Mwenyezi Mungu kuweza kutufikia, hmm. ni kuturejesha katika sura yake Mungu. Unajua, hmm. niruhusu tu niweze kuuliza swali kwa niaba ya mtazamaji ambaye anazidi kutufuatilia kabisa. Hmm. Tunaposema ya kwamba kuweza kurejeshwa katika sura ya Mungu, hmm. asili ya Mungu, tunamaanisha nini haswa? Tunajaribu ni sura zetu zinabadilishwa, tunamaanisha nini hapo? Tunajaribu kusema nini? Ukisoma Biblia na, mm-hmm. naamini kwamba katika kitabu cha Waroma 3:23. Mm-hmm. Waroma 3:23. Waroma 3:23. Mm, Biblia takatifu inasema hivi. Naam. Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, mm-hmm. na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Naam. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Shikilia pale. Mm-hmm. Wote wamekwisha kufanya nini? Kutenda dhambi. Na lesoni iliyopita tuliangazia chanzo cha kuanguka kwetu. Mm-hmm. Ya kwamba sote katika Adamu tulishiriki katika nini? Katika dhambi, mm-hmm. na katika kule kuanguka tukapungukiwa nini? Utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na tulipoanguka tukapungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, utengano ukaonekana pale. Mm-hmm. Ndio manake Mwenyezi Mungu akaja pale mida ya jioni, mm-hmm. akitembea bustanini, mm-hmm. naye akamuita Adamu, wapi? Adamu akakimbia akajificha ndani ya kichaka. Mm-hmm. Na tokea siku ile mwanadamu wa kawaida, yani mimi pamoja nawe, mm-hmm. Mwenyezi Mungu akitokea upande ule, sisi tuwakimbia tuelekea upande ule. Mm-hmm. Yani Isaya 59 fungu la pili atueleza kwamba, mm-hmm. dhambi ndio chanzo cha utengano. Mm-hmm. Ndio ilileta utengano baina mwanadamu na Mungu wake. Mm-hmm. Kwa sababu gani? Mm-hmm. Kwa sababu ya ile hali ya kugundua kwamba nimepungukiwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, siwezi nikamuona jinsi nilivyo. Mm-hmm. Lakini Mwenyezi Mungu mwenye pendo, mm-hmm. anatamania sana wewe pamoja nami tuweze kurejelea hali ya kuweza kuwa na uhusiano wa kibayana pamoja naye. Ah. Yaani uhusiano wa kuweza kuonana ana kwa ana na kusemezana mtu na rafiki kama mtu na rafiki. Kwa hivyo ndio chanzo cha Mwenyezi Mungu kuleta utume huu. Aha. Kuendeleza utume huu. Aha. Kwa hivyo anaendeleza kazi ya utume kwetu sisi, akiisha tufanya sisi watume wake, anatuita tena tuwafanye na wengine pia kuwa watume wake. Hivi kwamba ifikapo mwisho wa dahari, kila mmoja aweze kupatikana tena ako katika uhusiano wa kiundani na Mwenyezi Mungu. Asante sana. Unajua pale umezungumza jambo njema sana. Ya kwamba jambo la kwanza unakuwa mwanafunzi katika tendo hili la wanafunzi. Mm-hmm. Kisha ukiisha kuwa mkufunzi, hasa Mwenyezi Mungu anakutuma pia wewe unaanza kufundisha watu wengine. Naam. Sasa hebu niulize swali. Manake hapa anasema kwamba Mungu wa utatu. Mm. Manake tulikwisha kuangalizia katika juma lililopita katika lesson tukagundua ya kwamba, mm. Mungu ndiye chimbuko la utume. Mm. Sasa leo tunasema kwamba Mungu wa utatu. Sasa ni kuna Mungu wa tatu ama tunamaanisha nini? Unajua tunaposema kwamba chimbuko la utume, kuna ati Mungu utatu tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni katika inahusiana aje na mada kuu ya utume wa Mungu kwetu sisi? Asante sana mtumishi. Umejua jambo la haswa jambo la utatu wa kiungu, mm-hmm. umeleta mambo mengi sana katika, mm-hmm. kanisa la leo.
Lakini fungu la kukariri pale tuliposoma, sote tunapaswa kubatizwa kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho. La Roho. Hakusema mbatize kwa jina la Baba au la Mwana. Alisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inamaanisha kuna wangapi? Kunao watatu wanaohusika. Lakini jambo ambalo pia pale linaniletea msisimko kidogo ni kwamba wote watatu wanahusika katika swala hili la utume, haswa katika ukiangalia kipengee cha ukombozi. Kazi ya ukombozi wote watatu wanahusika. Maanake Yohana 3:16 fungu ambalo kila mmoja anaweza kulikariri. Ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda sana nini? Ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Yaani upendo wa Mwenyezi Mungu Baba ndio ulimfanya akamtoa nani? Mwanawe wa kipekee, yani Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo Yesu akatolewa na Mungu Baba kutokana na nini? Kutokana na pendo la Mungu Baba. Hakufa hivi kwamba ndio Mwenyezi Mungu apate nafasi ya kutupenda. Hata alikufa kwa sababu upendo wa Mwenyezi Mungu ulimtoa aje. Yani upendo wa Mwenyezi Mungu uliokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu ndio ukamfanya akamtoa Kristo. Na Kristo je, alilazimishwa kuja kwetu? Hapana mtumishi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Fungu la tueleza vipi? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anasema hivi, bile nasema hivi. Nanyi muwe na dhamiri njema. Kunradi hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 anasema hivi pale, kunradi kidogo. Anasema katika hili tumelifahamu pendo. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yani tunalifahamu pendo lake Kristo Yesu kwa njia gani? Yeye mwenyewe alijitolea uhai wake afe kwa ajili yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa upande wake, hivi kwamba adhihirishe upendo wake kwetu, akaanzisha kazi ya utume kwa kumtoa nani? Mwanawe Kristo Yesu. Naye Kristo Yesu hivi kwamba endeleze kazi ya utume, akafanya nini? Akatoa uhai wake kwetu. Kwa wakati mwingine unaweza ukasoma Yohana Injili 15 fungu la 13. Naye Kristo Yesu anaporejea anasema nitamtuma msaidizi, yani Roho Mtakatifu, aje akae nanyi hata milele. Yohana 14:26. Kwa hivyo wote watatu wanahusika. Yani najaribu kusema vipi mtumishi? Ya kwamba hakuna uwezekano ya kwamba nikapatikana mbinguni baada ya kupokea kibali kwa Kristo Yesu, alafu pale Mungu Baba anasema sasa huyu Kristo Yesu huyu ulimleta hapa vipi? Yaani ninapofika pale mbinguni wote watatu washakubaliana. Maanake wote wamehusika kuhakikisha kwamba mie nimefika wapi? Nimefika mbinguni. Katika malango ya mbinguni. Kwa hivyo wote wanipokea kwa furaha. Unajua katika zile sherehe za kuzaliwa kuna pale mialiko inapeanwa. Na kuna wengine ambao wanafika kwenye mialiko hiyo pasipo kualikwa, mpaka tunaanza kuuliza na huyu nani kamleta katika mwaliko huu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi na tutakuwa tunarejelea na mada hii, utume wa Mungu kwetu, sehemu ya pili. Kumbuka tunazidi kuchanganua mada hii, jinsi ambavyo Mungu anatupenda kabisa. Na tunaenda katika pumziko tukiwa tunakuacha na wazo hili ya kwamba Mwenyezi Mungu, utume huu unahusisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ya kwamba Mungu akampatia Yesu Kristo fursa ya kuweza hata kuumba ulimwengu huu. Na baada ya kuumba alikuwa amewekeza mpango wa kuweza kutukomboa tangu kuweka msingi ya ulimwengu. Na akaja hapa duniani, akafa na akapaa juu mbinguni, akatuachia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunarejelea huyu Roho Mtakatifu ambaye tunamzungumzia ni roho yupi? Usibanduke na usikonyeze kiungambali chako.
Karibu mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili. Kumbuka ni katika tumsururu wa uchambuzi wa Biblia. Na hapa katika awamu hii siko mimi peke yangu, bali kama ada niko pamoja na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, mtumishi Tonny Obuya ako hapa. Karibu sana mtumishi. Kwa hivyo, asante. Kabla tuweze kuelekea katika mapumziko, mtazamaji kama unajiunga pamoja nasi, kumbuka tunaendelea kuchambua lesoni ya pili, utume wa Mungu kwetu sisi sehemu ya pili. Tuliweza kupata kwamba katika utume huu kuna ushirikiano kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ya kwamba wameshirikiana kwa pamoja wakiwa kama chimbuko la utumishi huu. Kwa hivyo ningependa tukuweza kuelewa mtumishi wake Mwenyezi Mungu hapa hivi. Hawa watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanahusika vipi sasa kuweza kutusaidia katika utume katika ulimwengu huu? Sisi ambao tumesalia hapa, wanahusika vipi? Asante sana kaka. Wajua, pale tulipokuwa tukieleza, tulisema kwamba kiini cha au jambo ambalo linawapa msukumo wa kuweza kushiriki katika kazi ya utume haswa wa Mwenyezi Mungu. Ni upendo walionao kwetu. Upendo walionao kwetu sisi. Ule upendo walionao kwetu sisi. Upendo ambao unawafanya kutamania sana sote tuweze kurejeshwa katika sura yake Mwenyezi Mungu. Yaani kwa hivyo pale jambo la kipekee kwamba ni upendo. Pasipo upendo hakuna mahusiano mema. Naam. Ni jinsi ulivyokuwa unasema kwamba unafika mbinguni alafu Mungu anaanza kuuliza, na wewe Yesu huyu alifikaje hapa? Kwa hivyo kuna upendo ambao umehusika hapa. Naam. Naam. Na zaidi ya pale, wajua wanaweza kuwa huenda wana upendo kwetu sisi, lakini nia zao huenda zikawa zinakinzana. Lakini tunapoangazia katika maandiko haswa Mathayo 28 fungu la 16 hadi 20. Pengine utasoma pale kwa haraka. 28 fungu la 16 hadi 20 pale. Hadi 20 Mathayo inasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yaani kabla ya Kristo kunena yale, tuliposoma katika Yohana 14 fungu la 26, tulipata ya kwamba Kristo Yesu alikwisha kuwaahidi kuwatumia uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anaposema ni pamoja nanyi hadi mwisho wa ulimwengu, anachoashiria ni kwamba Roho Mtakatifu atakaa pamoja nanyi. Manake Kristo Yesu baada ya pale aondoka aenda wapi? Aenda mbinguni kutuombea. Lakini uwepo wake unakuwa kwetu kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anashiriki pamoja nasi. Hii inatuonyesha kwamba lengo la utatu wote wa kiungu ni gani? Ni moja. Ya kuwafanya wote kuwa nini? Wanafunzi wake Kristo Yesu, yani wafuasi wake Kristo Yesu. Naye Kristo Yesu anapowashirikisha wafuasi wake, anapowashirikisha wanafunzi wake, pia naye awaeleza kwamba nyinyi kazi yenu kuu ni kuwafanya mataifa yote kuwa nini? Kuwa wanafunzi. Kwa hivyo inamaanisha jambo la kwanza, wakiisha kuhitimu, yani mwanafunzi akiisha kupokezwa mafundisho, sasa amepita katika sehemu ile ya wanafunzi na amekomaa. Sasa anapatiwa jukumu la kuenenda na kuwafanya wengine kuweza kuwa wanafunzi. Jambo la kipekee sana pale. Na anapokea uwezo, ukisoma Matendo ya Mitume 1:8, anapokea uwezo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapomjia yule mja wake Kristo Yesu, anamfanya kuwa mmoja wa watume wake Mwenyezi Mungu, na anashirikishwa katika ujumbe wa kuwafanya wote mataifa kuwa nini? Wanafunzi, wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu hawezi akasema kwamba mie ni mtume wake Mwenyezi Mungu
ilhali hashiriki kazi yake Mwenyezi Mungu jinsi Mwenyezi Mungu alivyoashiria katika utatu wake kwamba sisi sote kazi yetu ni kuwashirikisha wote katika upendo wake Mwenyezi Mungu na kuwarejeza katika uhusiano mwema naye Mwenyezi Mungu. Aha. Sasa unajua pia pale kuna jambo ambalo ningependa kudokeza mwalimu wangu. Manake katika ulimwengu kiuhalisia kabla mwanafunzi aweze kuelekea shuleni ni kwa njia gani mwanafunzi anafanywa kuwa mwanafunzi? Tunaona ya kwamba jambo la kwanza pale anavishwa sare vizuri, anapatiwa mkoba vizuri, viatu vya kuelekea pale shuleni. Manake utajua mtu ni mwanafunzi na huyu si mwanafunzi kwa muonekano. Kisha baada ya pale anafanya nini? Anasajiliwa pale shuleni. Baada ya kusajiliwa sasa anaingia shuleni na anakuwa mwanafunzi kirasmi, anaanza kufundishwa. Kwa hivyo vivyo hivyo pia namuona kwamba Yesu Kristo pia anatumia mtindo huu wa shule. Anasema kwamba mkawafanye wanafunzi. Kwa hivyo lazima kwanza mtu akubali kuwa mwanafunzi, kisha jambo la pili anabatizwa, kisha baada ya kubatizwa nini? Mafundisho yanafuata pale. Basi sasa pengine mtumishi hapa mbele. Sasa manake tumekwisha kuangazia injili hii ambayo inahubiriwa katika mataifa yote, katika kila lugha na katika kila jamaa. Sasa je, hii injili ya milele ambayo tunaiangazia kuna injili tena ya milele na ujumbe wa utume, kuna utofauti pale ama vipi? Wajua tunaposema kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi au kuwafanya watume mataifa yote. Mwingine anachanganya kidogo. Mwingine aweza akajiuliza kwa mbinu gani au kwa njia gani? Je, tuwaendee kisha tuwashirikishe kwa njia ya nguvu kimabavu au tuwashirikishe kwa njia gani? Mwenyezi Mungu ametupa ala ya kipekee ya kuweza kutumia katika hii kazi ya kuwashirikisha mataifa yote na kuwafanya watume. Na ile ala aliyotupea ni injili yake ya kipekee. Ile injili unaposoma kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 latueleza kwamba ni injili ya aina gani. Anasema ya kwamba 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu. Shikilia tu pale. Jambo ambalo linaunganisha ujumbe huu na ule ujumbe wa Kristo katika Mathayo 28 ya kwamba Kristo Yesu anapowatuma wafuasi wake ambao ni mimi pamoja nawe awaeleza enendeni wapi? Ulimwenguni kote. Na pale katika Ufunuo ile injili ya milele inahubiriwa kwa kina nani? Kwa kila taifa, lugha na jamaa. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote, yani hakuna mipaka. Hakuna mipaka ya mahubiri haya. Kwa hivyo tunaweza tukasema jambo ambalo Kristo Yesu aliwatuma ama kazi ambayo Kristo Yesu aliwakabidhi wafuasi wake pale mlimani ni kuihubiri nini? Injili ya milele. Mbona ikaitwa injili ya milele mtumishi? Kwa sababu injili hii itasalia hadi katika ufalme ujao. Wajua injili ya milele haikuanza jana. Injili ya milele haikuanza pale ambapo Adamu alipoanguka. Ndio manake tulikuwa tukisema katika lesoni ya kwanza ya kwamba kazi ya utume ilianza ndani ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ilianza na kusudi lake la kutuumba. Ya kutamani kuwa na uhusiano pamoja nasi. Ukisoma Waefeso 1:4. Yatueleza kwamba hii kazi haikuanza jana, haikuanza juzi. Na haijakamilika leo. Haitamatiki leo. Itakuwa ikiendelea hadi mwisho wa ulimwengu. Efeso 1:4 inasema hivi. Naam. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Asante. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikwishatuchagua katika Kristo tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Yaani ilianza kule nyuma. Milele na hata milele imekuwa katika mawazo ya Mwenyezi Mungu tangu jadi. Kwa hivyo anatushirikisha ili tuubebe ule ujumbe wake halisi. Wajua wengine wametokea na jumbe zao. Wengine wanasema jameni, Mungu wa leo sio kama Mungu wa jana, siji kuna Mungu wa juzi, kuna Mungu ni yule yule, habadiliki. Na injili ni ile ile moja. Unaposoma Wagalatia 1 kuanzia fungu la 6 hadi la 8, Paulo aeleza kwamba
injili ni moja. Sio injili tatu. Si injili tatu. Injili ni moja. Injili ni moja. Na ni injili ipi? Na, ni ile injili ya milele. E. Na ndio tulioshirikishwa na Mwenyezi Mungu. Aha. Hivi kwamba tuwahubiri kina nani? Mataifa yote. Na wao wanaposikia na kutamania kushirikishwa, wote pia wanafanywa tena watume wake Mwenyezi Mungu. Yaani si injili yetu ambayo tunayubiri pale. Sasa manake pale umekwisha kutuarifu ya kwamba tunafanyika pia kuwa watu wa Mungu katika utume huu. Na mwandishi wa leseni anajaribu kusema jambo la kipekee sana ya kwamba utume huu haukutokana na kanisa. Na anadokeza pale chini ya kwamba Yesu Kristo alikuja kutafuta kile kilichofanya nini kilichopotea. Naam. Kwa hivyo yani si kwamba watu walikuwa kanisani, Yesu akaja akawapata kanisani akaanza kuwahubiria pale kanisani. Huyu Yesu Kristo alienda kule vijijini akiwatafuta, aliwapata wengine kwenye barabara, akawauisha na akawaleta katika utume huu akiwafundisha Biblia hii takatifu. Kwa hivyo siji unalipi la kusema katika watu wa Mungu na njia ya utume. Tukiweza kurejelea pia katika sehemu ya mwisho katika ulimwengu na uwanja wa utume pia. Asante sana kaka. Jambo ambalo pengine ningeongezea katika injili ya milele ni kwamba ile injili ya milele inapaswa sio tu kutufanya watu wa kawaida. Si kutufanya watu wa kawaida. Injili ya milele inafaa kutupea tumaini na kukaa katika hali ya kumtarajia Kristo Yesu kurejea. Yaani kwa ufupi ni tumaini na kutii. Naam, ni kutumaini tena kutii katika Kristo. Wakati ule tukiwa na matarajio ya kurejea kwake Kristo Yesu. Yaani tunashirikishwa katika kile ambacho Paulo anakiita tumaini la lililo na baraka. Tumaini linalo bariki. Kwa hivyo unapoangazia jambo hili utakuja kugundua ya kwamba wale watu waliokwisha kushirikishwa katika hili tumaini ya kwamba Kristo Yesu anarejea. Mfano wao ulikuwa kama wale wana wa Israeli. Pale Mwenyezi Mungu anapozungumza nao katika mlima Sinai. Ukisoma kitabu cha Kutoka 19 fungu la 5 na la 6. Mwenyezi Mungu anasema nimewabeba kwa mabawa ya tai na nikawaleta kwangu. Kwa hivyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakusudia kutenda ni kwamba atulete wapi? Aturejeshe kwake karibu naye. Na utagundua ya kwamba Mwenyezi Mungu anapowaangazia wana wa Israeli haswa katika ile safari yao. Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 6 fungu la 11 utapata Mwenyezi Mungu anasema sasa nyinyi ni watu wangu wa kipekee. Maanake mmekwisha kushirikishwa katika utume wangu. Kwa hivyo mmefanyika watu wangu wa kipekee, lakini hamfai kukalia pale mkabarizi kwamba si umekwisha fanyika watu wa kipekee wa Mwenyezi Mungu, sasa tutakomea pale. Aliwaita kwa kusudi, akishawafanya watu wa kipekee, anawaita tena akiwaeleza basi washirikisheni na wenzenu wawe pia watu wa kipekee jinsi mlivyokwisha kufanyika kwa njia ya neema yao. Yaani unajua ni kama kwa mfano ni kama hapa kanisani. Unajua pale tumeandaa zamu ya mashambulio kabisa, manake makanisa yao yanakuwa na mashambulio. Yaani crusades pale. Kisha baada ya kushambulia na kuwavua watu wanaoleta hapa kanisani. Kwa hivyo mtu anapokuja hapa kanisani akianza kufundishwa, sasa anatulia anasema sasa niko kwenye likizo sasa. Sasa mimi nipo kanisani, nipo hapa, Yesu akikuja atanipata kanisani. Kwa hivyo anajaribu kumaanisha kwamba lazima tuweze kwenda katika utume. Tuende kuwatafuta wale wengine kule nje. Kwa hivyo hapa katika sehemu ya mwisho manake mwelekezi wangu pale ananiambia kwamba dakika zangu zimeweza kukatika sana. Ulimwengu uwanja wa utume. Manake unajua anaposema uwanja unafahamu vyema kabisa ni jambo lipi linatanda katika uwanja. Katika uwanja kuna timu mbili. Na lazima tuweze kupata mshindi katika timu hizi mbili. Kwa hivyo kuna timu katika Biblia takatifu inaangazia timu ya nuru na timu ya giza. Kwa hivyo katika uwanja huu lazima vita vipiganwe. Lakini si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Siji unalipe la kusema hapa hivi kuhusiana na utume katika ulimwengu huu. Asante sana. Mwenyezi Mungu atueleza ujumbe wake Kristo ni kwamba tuenende wapi? Tuenende ulimwenguni kote. Hajatueleza tuenende mbinguni. Ametueleza wewe unayenitazama. Kristo Yesu ametueleza kwamba tuenende wapi? Ulimwenguni kote. Sasa mtu aweza akajiuliza, sasa mimi nitaanzia wapi? Maanake Yesu amekwisha kutueleza tuenende ulimwenguni kote. Sasa tuanzie wapi? Tuanzie pembe ipi ya ulimwengu?
Unaposoma pale katika Matendo ya Mitume moja, mm-hmm. Fungu lake la nane. Fungu la nane. Matendo moja fungu lake la nane. Mm-hmm. Matendo anasema hivi. Tufuatilie tu jinsi ambavyo Kristo Yesu anatueleza kazi yetu ya utume. Anapotutuma tunaanzia wapi? Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mm-hmm. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hivyo pale walipokuwa, mm-hmm. Yerusalemu ndio ilikuwa ya karibu zaidi. Mm-hmm. Pale jijini pale walipokuwa wapi wakiishi, mm-hmm. ndani ya Yerusalemu. Mm-hmm. Yaani Kristo Yesu asema hivi. Enendeni ulimwenguni kote, lakini anzia wapi? Anzia kwanza Yerusalemu hapa. Anzia pale pale ndani ya nyumba yako. Ehe. Kisha elekea kwa jirani. Ehe. Kisha enenda kwa nchi jirani. Sasa na uvuke mipaka kabisa. Vuka mipaka. Hata miisho ya dunia. Naam. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ili tuweze kuanza utume huu, tunaanza kwanza na majirani zetu. Naam. Yani pale nyumbani ambapo unaishi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, majirani zako wanaupokea ujumbe huu? Pale ambapo unafanya kazi, wale ambao unafanya kazi pamoja nao, je, wanaipokea injili hii? Kama wewe ni mwanafunzi pale shuleni, je, wale ambao unaketi pamoja nao wanapokea injili hii? Kabla uweze kuenda kule Uganda, kule Tanzania kuanza kuhubiri injili, je, hawa wa karibu umeanza pamoja na wao? Mm. Pengine mtumishi, maneno yako ya mwisho, manake muda wetu umekwisha kutupa kisogo kabla tuweze kutamatisha hapa. Na mfumo ni moja. Mm-hmm. Mfumo ni huu. Ehe. Mwenyezi Mungu ameonyesha pendo lake kwetu. Mm-hmm. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba jinsi alivyoonyesha pendo lake kwetu, mm-hmm. kwa kutufikia tulipo, mm-hmm. Luka 19:10, mm-hmm. alikuja kututafuta tulipokuwa tumepotea, mm-hmm. na akatuonyesha upendo wake, mm-hmm. na kupitia kwa ule upendo wake, mm-hmm. akatuvuta kwake. Sawia na alivyotenda tunastahili kutenda. Mm-hmm. Wewe pale ulipo, mm-hmm. kunaye jirani yako au kunaye mtu ambaye pale mnafanya naye kazi, mm-hmm. na kila siku ya wiki, mm-hmm. mnapatana pale, unamuona anateseka, hamjui Kristo Yesu. Mm-hmm. Pengine ameshikwa na uraibu, mm-hmm. wa miadarati. Mm-hmm. Lakini wewe uko pale na ujumbe, habari njema, jameni, haumuelezi kwamba Mwenyezi Mungu yuampenda na yuamvutia, mm-hmm. aweze kumuondoa katika ile minyororo. Mm-hmm. Jukumu letu katika wiki hii, mm-hmm. jaribu sana, mm-hmm. zaidi ya kumuombea, uweze ukamueleza upendo wa Mwenyezi Mungu, ndivyo kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa uhalisi wake. Asante sana mwalimu wangu. Kwa hivyo tunapomalizia pale, mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba umekwisha kupokea mafundisho ya kipekee katika somo la juma hili. Na ningependa kukupatia changamoto katika juma hili ya kwamba kila siku juma hii kuna jumuiya ambayo unaishi. Popote pale ambapo upo. Uenda ni katika sehemu ya umaskini pale chini, uenda ni katika sehemu ya utajiri pale juu. Katika jumuiya hiyo ambayo unaishi, Mungu amekuweka pale na sababu. Usianze kusema kwamba bana hao matajiri bana wao wanatutesa sana. Hapana, Mwenyezi Mungu amekuweka pale na sababu ili wale watu ambao unakaa karibu na wao pale waweze kupokea utumishi huu. Kwa hivyo ningependa kukupatia changamoto. Chukua changamoto hii. Je, wale watu ambao unaishi karibu nao ni watu wa kabila gani? Ni watu wa lugha gani? Anza kuwahubiria injili hii ili wale watakapojua utume huu basi wataweza kuja katika Yesu Kristo. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kabisa katika mafundisho yetu katika juma hili. Na naamini ya kwamba tutazidi kufundishana zaidi na hata zaidi. Na usizidi kubanduka, manake katika mtandao wa Victory SDA hapa hivi kuna mafundisho mengi sana. Kwa hivyo hakikisha tu subscription pale chini. Jameni, hakikisha unabofya pale. Tukutane tena wakati ujao, na kabla tuweze kuondoka jukwani, wacha tuweze kupokea ombi. Na tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetuonyesha pendo lako. Hata tulipoanguka, ukadhihirisha zaidi ya kwamba unaweza kutufikia pahali tulipo. Tulipoanguka, tulipopotea, na kuturejesha tena katika mahali ambapo tuna uhusiano mwema miongoni mwetu nawe. Tunaomba ee Baba, ya kwamba jinsi ulivyotuonyesha, utupe roho ya kutamani sana kuwaonyesha watu wa dunia lile lile pendo lako. Hivi kwamba wapate kutamania sana kuwa na uhusiano pamoja nawe. Sote tufanyike tena kuwa familia moja pamoja nawe. Ukarejee kutuchukua na mwisho wa dahari tuweze kufurahia mema uliotuandalia na yale ambayo umekwisha kutuahidi katika neno lako. Zidi kutuongoza katika msururu wa vipindi hivi
na uweze kutuimarisha kiimani kupitia kwayo. Tunaomba haya yote kupitia kwa jina safi la Kristo Yesu mkombozi. Amen. Amen.